wanasema saa hizi wanataka kuunga mkono mtu ya kitendawili. Saa hii mtu ya kitendawili, hata wewe mtu ya Shinyalu ukimuona, anaweza kuendesha mambo ya Kenya hii? Anaweza kuendesha mambo ya Kenya hii? Sasa mimi nauliza nyinyi, hawa watu ambao hawajawahi kuunga mkono bwana kitendawili, yule ambaye amemsaidia ni msali yuko hapa, yule ambaye amemsaidia mzee wa kitendawili ni weta yuko hapa, yule ambaye amewahi kusaidia mtendawili ni mimi William Ruto hapa. Hawa watu wengine wageni wanataka kusaidia mtu ya kitendawili saa ile hawezi kuendesha mambo ya Kenya, ni kwa sababu wao wenyewe wanataka kutumia huyu mtu kama kibaraka ili waendelee kuongoza mambo ya Kenya, wasije kutukalia. Kwani sisi ni wajinga? Si wajinga waliisha Kenya? We are going to tell these people, don't lie to us. You never supported kitendawili when he was in a position to run the affairs of the country. Now that it is obvious that he can't run the affairs of Kenya, how do you pretend that you want to support him unless you are using him as a puppet so that you can rule and you can continue to manage and you can continue to decide the issues of Kenya? And we will not allow you. The people of Kenya are much more intelligent than that.